Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza mishkaki ya nyama, na hivi ndivyo itakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni nyama, na mimi nimetumia nyama ya ng'ombe, lakini unaweza kutumia nyama aina yoyote vile. Bora nyama iwe steki. Na ni vizuri nyama ya mishkaki iwe na mafuta kidogo. Ndio inakupatia ladha nzuri sana katika mishkaki yako. Ijapokuwa yangu ina mafuta mengi, ni vile mimi napenda mafuta. Lakini vizuri iwe na mafuta japokuwa kidogo. Kwa hivyo utaosha nyama yako vizuri, uikaushe maji, alafu ukate vipande vidogo vidogo. Kama tunavyojua mishkaki huwa ni vipande vidogo vidogo. Sasa ni wakati wa kuweka viungo. Tunaanza kuweka chumvi, na utaweka kile kipimo mwenyewe unachopenda. Alafu tunaweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani, garam masala kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko kimoja cha chai, na pia ukipenda utaweka pilipili, lakini si lazima kama haupendi pilipili. Na mimi hizi spices nimeweka hapa, hizi viungo kulingana na hii nyama nilionayo hapa. Hii nyama ni kilo moja. Lakini kama itakuwa unatumia nyama nusu, utaweka hizi vipimo nusu yake. Na pia tutaweka limau kipande. Utakamulia limau vizuri kama hivi. Alafu sasa tutakoroga hii, yani tutaichanganya hii nyama ipate kuchanganyika, kushika hizi viungo vizuri kabisa. Baada ya kuchanganya nyama yetu vizuri kama hivi, imekolea viungo, sasa tutaifinika hii nyama ili ipate, yani tunailoweka. Na tutailoweka hii nyama ni vizuri ikae masaa 6 ama zaidi ya masaa 6. Ndio nyama itakuwa laini vizuri, ama hata ukipenda ilale kwa friji usiku kucha uitumie kesho yake kama uko na huo muda. Kama hauna huo muda, unaweza kuiliweka muda wa masaa 6 ama hata zaidi. Ndio mishkaki yako itakuwa milaini vizuri kabisa. Okay? Kwa hivyo sasa tunaenda kuloweka nyama yetu. Baada ya kuloweka nyama yangu kwa muda wa masaa 8, mimi nilitumia masaa 8 kuloweka hii nyama. Hapa sasa niko na vijiti vya mishkaki kama hivi. Sasa nitaanza kudunga hizi nyama. Na mimi hapa nitadunga pisi 4. Lakini ukipenda unaweza dunga pisi 5, ama itegemea na ukubwa wa kijiti chako ama udogo wa kijiti chako. Kwa hivyo utaendelea kudunga kama hivi hadi umalize zote. Okay? Sasa ni wakati wa kutengeza sosi yetu. Hapa niko na ukwaju, utauosha vizuri na utauloweka kwa muda wa dakika 15 ama dakika 20. Baada ya kuloweka ukwaju, sasa tunatengeza pilipili. Hapa nipo na pilipili zangu ambazo zinawasha kiasi, na pia nitaweka kijiko kimoja cha tangawizi mbichi na kitunguu thomu. Tayari nilikuwa nimekiponda. Kwa hivyo nitaweka kwa jagi yangu ya kusagia, na nitaweka maji kidogo, alafu nitavisaga hadi viwe laini kabisa. Baada ya kumaliza kuvisaga, nitaviweka kando, alafu nitachukua ukwaju wangu sasa umekuwa laini kiasi. Sasa nitauvuruga huu ukwaju hadi uwe mzito vizuri sana. Baada ya kumaliza kuvuruga, nitauchunga na chungio. Hii itakusaidia konde zote zitoke, na pia kama kuna vile vitu kwa ukwaju vile huwa viko vitatoka ukiuchunga, ni vizuri zaidi, na pia utakuwa nyororo zaidi. Baada ya hapo sasa tutaweka pilipili yetu
ndani ya ukwaju, na pia utaweka chumvi kiwango chako unachopenda. Alafu pia ukipenda utaongeza pilipili za kuponda kama unataka kuwashwa zaidi. Kama pilipili zako ni kali, haina haja uweke pilipili za kuponda. Lakini kama sio kali kama zangu, utaongeza tena pilipili za kuponda. Na chumvi utaweka kiasi chako kile mwenyewe unachopenda kuweka. Sasa ni wakati wa kuchoma nyama zetu. Utachukua frying pan yako kama hivi ama chuma chako, utakipaka mafuta vizuri sana kama hivi. Ni vizuri sana chuma chako ukipake mafuta, ndio itasaidia mishkaki yako isishike. Baada ya hapo sasa utaweka mishkaki yako kile kiwango kitakachotoshea kuzichoma. Alafu sasa tutazifinika. Mishkaki ukiifinika huwa ni vizuri zaidi, inapata ile mvuke. Alafu sasa ujue lazima nyama huwa inatoa maji. Kwa hivyo hapa ukiifinika itatoa maji, itazidi kujipika. Na wakati pia umeweka, wakati chuma kimeshika moto vizuri, wakati unaweka mishkaki inashika rangi kwanza vizuri, ile rangi ya mishkaki ambayo itakana kama vile inakuwa kama vile unaichoma. Okay? Na upande wa kwanza nilifinika kwa muda wa dakika 5, alafu nikaigeuza upande wa pili nikafinika kwa muda wa dakika 3, alafu nikafungua kwa dakika 2 ili zikae wazi, maji yapate kukauka. Sasa nazipaka ile mafuta iliyojitokeza katika nyama, ndio napaka juu kama hivyo. Alafu zipo tayari kuzitoa. Kama mnavyoziona hazijakuwa kavu, ziko vizuri sana, ziko vizuri sana, juisi vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunaendelea kuweka zingine kama hivi mnavyoona, na pia tutazifinika tena kwa muda wa dakika 5. Alafu tunakuja tunafungua tena baada ya dakika 5. Kama mnavyoona, baada ya dakika 5 tunafungua tena, tunazigeuza upande wa pili. Alafu tunazifinika tena kwa muda wa dakika 3. Alafu zinajitoa maji, alafu unakuja unazifungua, unaziwacha wazi kwa dakika 2 ili zipate kukauka ile maji. Alafu sasa unakuwa unazipaka haya mafuta kama hivi unavyoona. Na mpaka hapa mishkaki yetu ipo tayari yote kama mnavyoiona. Kwa hivyo sasa tunaitoa yote, okay? Na mishkaki yetu ipo tayari, tunaiandaa hapa kama mnavyoiona. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yaani hii mishkaki imeiva vizuri, ipo laini vizuri sana, na rangi yake kama mnavyoiona ni rangi ya kuvutia kabisa, Alafu na ukwaju nao pia, ni mtamu sana. Yaani ukwaju, mkijaribu hii recipe yangu mtaupenda sana hii ukwaju. Na pia ukiona ukwaju pengine uko mkali, unaweza kuweka asali kijiko kimoja cha chai ili kuvunja ule ukali, ama ukaweka sukari kijiko kimoja cha chai kuvunja ukali. Lakini uzuri huu ukwaju wangu si ukwaju ule mkali, yani haukuwa mkali, ulikuwa ukwaju mzuri kabisa, Kwa hivyo ningependa pia muone mishkaki yetu vile ipo. Nitatoa mmoja hapa ni ukate muone. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu kama mnavyoona, uko mlaini kabisa, Natumai mmependa recipe yangu na pia mtajaribu. Na pia mkipenda kuona recipe zingine za ukwaju, chatini ama pilipili, nitawekea hapo link juu mpate kuona. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Yeah.